nasema eti sijui nini. Hebu sema sasa ndio ulikuwa unasema. Mimi nilisema nini? Ulikuwa unasema eti sijui eti mimi pesa yangu ni ya Uganda, sijui nini. Sema saa hii si mimi. Si wewe ulikuwa unasema hiyo story. Mimi nilisema ati mimi nilisema Uganda. Ukasema vizuri nilisema Uganda. No problem nilisema Uganda. Ati mimi nahesabu pesa yangu na pesa ya Uganda. Mimi si Uganda. Wapi nilisema wapi? Si wewe ulisema hiyo story? Wapi? Wajeni mnakugana vile. Wapi? Wapi? Mnakugana vile wewe fulani. Hiyo nyesha nilisema wapi? Wapi? Si uko online. Nani anajua? Wewe una vile vitu za online. Vitu zimeeditiwa KRG, vitu zimeeditiwa wewe kwa nini? Si uko unasema huko mnaiva sijui nini? Kwani wewe mambo ya sijui sijui eti pesa yangu ni Uganda. Osha na mimi na pesa ya Uganda nini? Mimi kwa hivyo Mungai. Wewe una believe hizo vitu. Hizo mtakuja kujipata kwa shida vijana. Mtakuja kujipata kwa mitaro nyinyi. Mitaro mtakuja. Halo. Pesa yako. Halo. Nimesema na Uganda. Mara ngapi mimi nimesema pesa yangu? Wewe mara ngapi umekuja kwa studio yangu uko na madola, ukafanya masenema zako, uka mimi nikaona dola kwa studio yako. Okay, niliona dola, yes, niliona. Yaani mzee wa kuruka. Ah, niliona. Lakini yeye yani mnakuja. Niliona. Ulikuwa unasema eti sijui nini. Hebu sema sasa ndio ulikuwa unasema. Mimi nilisema nini? Ulikuwa unasema eti sijui eti mimi pesa yangu ni ya Uganda, sijui nini. Sema saa hii ni mimi. Si wewe ulikuwa unasema hiyo story? Mimi nilisema ati mimi nilisema Uganda. Ukasema vizuri nilisema Uganda. No problem nilisema Uganda. Ati mimi nahesabu pesa yangu na pesa ya Uganda. Mimi si Uganda. Wapi? Nilisema wapi? Si wewe ulisema hiyo story? Wapi? Wajeni mnakugana vile. Wapi? Wapi? Mnakugana vile wewe fulani. Hiyo nyesha nilisema wapi? Wapi? Si uko online. Nani anajua? Wewe una vile vitu za online. Vitu zimeeditiwa KRG, vitu zimeeditiwa wewe kwa nini? Si uko unasema huko mnaiva sijui nini? Kwani mambo ya sijui sijui eti pesa yangu ni ya Uganda. Osha na mimi na pesa ya Uganda nini? Mimi kwa hivyo Mungai. Wewe una believe hizo vitu. Hizo mtakuja kujipata kwa shida vijana. Mtakuja kujipata kwa mitaro nyinyi. Mitaro mtakuja. Halo. Pesa yako. Halo. Nimesema na Uganda. Mara ngapi mimi nimesema pesa yangu? Wewe mara ngapi umekuja kwa studio yangu uko na madola, ukafanya masenema zako, uka mimi nikaona dola kwa studio yako. Okay, niliona dola, yes, niliona. Niliona. Yaani mzee kuruka. Ah, niliona. Lakini yeye yani mnakuona. Niliona. Niliona.